Wase, COVID. Imetutreat very abnormally. Na dunia ikiendelea kuadapt, mimi siwezi acha nyuma, inabidi pia mimi nimeadapt wase. Na kitu moja nimeadapt, kuangalia vitu from a critical eye. One of the things ambayo nimeangalia critically na nimeshindwa kuelewa ni vile wase wana graduate online. Kwanza mtu aniambia ati I recently graduated. Mimi najaribu kukumbuka masaibu yote ya 844 nimepitia, alafu niambiwa I'll graduate online. Nasikia tu kurudi nursery. No wonder MC Holiday inakuanga tricky sana. Wacha tufuatilie life hii mbogi. Tucheki vile wanapelekwa na the new normal. Na tunawafuatilia tu. Hatuingilia life yao. Kumekauka. Ah, mzee, leo si Mungu ananibadilisha tu kama moja hivi. I hope ile ya kuchimba mtaro atakamtika. Kama ndio tushago kwetu. Tushago wasiangaiki. Mzee, ndio. Alafu unasemaje bro? Niko fiti unasemaje? Sasa angalia hata umbrella bwana, unagongwa na gari mtu wangu. Azii bana, stress bana, unajua lazima nitembee mazini hata nipate hata kani kaunga. Bro, takumaanisha life imekuwa rakisha hivyo mse hadi ukasaulewa yani ile day. Ndio yani. Bro, siniambie ushasahau. Kusahau nini? Si leo ni ile day. Ndio yani. Graduation day. Graduation ni leo. Buda ni leo eh. Si ndio nimetoka ka lunch mimi naenda hivi ni antenna ni cheki inakuaje? Leo mtu wangu leo. Leo sasa ni Robin, kisha mimi nina graduate leo sasa lalanja. Alafu blanda ni moja. Hakuna story ya ati hiki chote ni online. Online. Tuna graduate online. Hii story na show. Na sama gown. Gown ah. Wewe bado uko na gown. Robin ni zanu, usorio kwa kugonga bodi. Na kugonga. Sasa gown ni sasa gowns as hiyo do tuliosha mtu wangu. So mtu anagraduate hivi? Hiyo do. So 6000 ilienda. Ah, hiyo tuliosha mtu wangu. Hiyo tulioshwa. So, Nairobi. So, nikaa nifungue shule Nairobi. Inabidi. So, niko nafikia hivi kijani, si ulikuwa na shughuli tufikie hivyo tucheki hivi si anasemaje? Asante. Na ningebaisi mtu kwa msiko kwanza bimshie. Na smoke plan hiyo. Tuzana kwanga pale. Kwa sababu hapo ndio tutashika hivi. Hii mzee, angalianga mbele bana wewe. Sivyo. Eh? Wacha ni graduate kwanza wasichana wanataka graduate nao. Napanga one by one. Eh, baada kwanza kuna tumsupa. Naanza na chep. Chep. Malizane. Mtu mwingine next hivyo hadi siku ndawamaliza. Nataka kwanza na Jane. Lakini Jane shida yake. Ah, Jane kirele wewe msichana mimi siwezi mbii. Hata nipe free wewe. Wewe wewezi. Base kuna place hapa nikiakatu hiyo mzee internet inakuwa strong bana. Mimi niko sure mtimizile barua zako zile mwitu zile una mbili sijui. Eh, usiki bana, huyu jamaa alinipa 8GB na 150 bo. Mimi green na hii kadandia mzee. Bwana sasa unajendaje unyoe 8GB is a safe na 150 yeye. Hizi ni vifaa natumia bana. Ilikuwa deal vipi? Hata wewe mwenyewe ungechukua ya. Ilikuwa deal safe. Sasa hizi ini ya tumetoka 4G na 5G bado unahangaika hapa hivi na hizi manet. Hapa kuna kwa base nyingine kwa strong tu wangu. Hapa tu karibu na hii diro. Kwa base nyingine strong bana. Mimi niko sure hizi zile bando zinabaki kwa ile mkikuyo pale kwa butcher hapo. Si kitu tutumie smoke signal za master tujuange tu huko chini. Ah, sasa unaanza gani bro? Fanya hivi, acha nikubaye bando za nini kwa bando za safu. Tuachukue tu nini vinaingia net side tu mbio. Fanya hivyo. Hii base na kwa mafield sijui nianze leo. Fiti aje buda? Leo. Bana safi bana, kuna pepa bando zilafu na beka boy. Ah, ndio. Ah. Ndio, so bomb say ground floor.
Girlfriend nakonga na mashida mingi. Ah. Sasa wewe pia bae una mzee mwenye na kati least juu. By the way niko na best yangu hapa kwa anakonga third floor. Alright. Eh. Hapo naona inaweza kusaidia. Hapa leo inasumbua. Twende TV transport. Wewe pia kama una network bank. Twende bwana una application itwache hivi hivi. Ada, eh leo nilete nasumbua. Ebu. Sasa graduate. Ebu kuja tuone hii base. Mimi ndio niko list. Ebu tulia. Eh hapa inakaa inashika. Ebu kaa hapo nione. Kaa chini. Kaa chini. Acha tuone. Hapa iko sawa. Na wasichana. Hey, ukiwa na hiyo kitu bwana. Okay. Hi guys. Oh, hi. Hey. Hey, Tep. Aya. Guy. When you're not ready for the occasion? Occasion game. Ah, okay. So sisi tumekuja tu kuchia hapo. Ama tumekuja kuchia tu. Na. Ish. Unakaraje ni kama uko kwa ushago? Kwani kushamba hoho? Zii. Niko around. Niko hapa Ebeneza House. Naweza tokea? Zizi. Kaa tu kwako. Anaweza kuja tumpe corona. Wanaume ndio wako na corona. Guys, hi. Guys. Si mute mics zenyu. You are talking too much bana. Kama mnataka kupiga stories zingine, hebu mfungue platform nyingine. Have some little etiquette mnapo. Wewe peleka kiherera huko. Wewe umekuja Nairobi juzi unaoga na sabuni ya kibuyu. Tumekuonesha hero ni mwezo mmoja kizungua kuomba. Unaongea wewe. Urudi uyuji wewe. Empty vessels. Kwani mtadu? Unajua msichana. Hadi ameosha na kibuyu, ameoga na kibuyu leo sasa kwa Nairobi na hero mmoja. Huko jamaa anachekelea juu. Net. Lakini nino. Lakini msichana shida yake inakuwa gani? Unajua uyugi huu msichana ni jogo zile za shambani zinawika online. Hata hizi jogo hii ni kuku. Shida yako ni heri mimi ni kuku na nyinyi mang'ombe. Mang'ombe hazina akili. Mwendeni huko. Ulisikia wapi? Jane, ulisikia wapi? Wase. Hii ndio tunaitanga a perfect mock of a graduation. Hey. But it is what it is, man. Kaina kukonzan sana. We assume ni the new normal. Wacha nikimbie, ndiye tuweze kufuatilia hii mbogi kiasi kabla wafike mbali. Cause lazima ni walete story yao in pruro. I meant kwa wingi. Kuchanganya kizungu na kiswahili itatutenda. Tukichochoa tini sheng. Sasa, si usubscribe na ufinye hiyo kengele ndiyo uniajiri kama bell ringa wako. Part 2 ni kidrop tu hivi. Wewe utakuwa tu nayo. Hapo sawa.